السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ عساكم طيبين إن شاء الله، أنتم عزيمة مو بصحة وعافية إن شاء الله. إن شاء الله من يزم وجعليه إيه وصفة يا ما تباب إن شاء الله، إيه صدقة جارية لي ولكم بإذن الله تعالى. كو رحمة ذاك من يزم ونفضل ذاك إيه وفاية واتو تكاو وفكية إزي معلومات كجاريب وفيفيتو إن شاء الله في تلتة نتيجة بإذن الله تعالى. Nitazungumzia leo insha Allah faida ya mashelsheli. Kwa Kiarabu inaitwa fakihatul khubz na kwa Kizungu inaitwa bread fruit. Faida yake kubwa sana. Awal shei ina punguza sana cholesterol, inapunguza sana mafuta, duhuni thulathia. Mafuta katika mwili yanayosababisha kunenepa, yaliokuwa mafuta yanasababisha yanaoganda katika kidney, kwenye maini. Vile vile inateremsha sana mustawayati ya LDL iliokuwa mbaya, na inapandisha sana mustawayati ya LDL iliokuwa ina faida katika mwili. Na hii inakuwa ikiwa hivyo, inakuwa inasababisha inahifadhi sana moyo kupata maradhi ya moyo au kupata nini hii amradhi yote inayohusiana na moyo, inakinga, inazuia yani. Na vile vile mashelsheli inasaidia sana kupata choo, yani inazuia kupata ile imsaki choo kigumu, unapata choo kizuri. Na vile vile inafanyisha amaa, inafanya kazi vizuri na unapata choo kizuri yani. Vile vile mashelsheli kula inasaidia sana sana kuzuia kupata maradhi ya kansa ya colon. Na vile vile mashelsheli yanasaidia sana kukua mwili na ubongo, na vile vile ina hafiz kukua au kukunmu sha'r, kurefusha nywele na kufanya ngozi nzuri, ubidhati kwa taban watoto, inakuwa vizuri sana kulisha watoto mashelsheli. Na binisba tuwazima nafsi shei inasaidia sana. Na vile vile mashelsheli mazuri sana kula inasaidia sana kwa kuhifadhi siha ya mifupa. Na vile vile mashelsheli ina vitamin C, yani faida zake nzuri sana katika mwili wa binadamu. Liano ina vitamin C. Na vile vile mashelsheli unaweza kutumia unga wa mashelsheli. Yaani unachukua mashelsheli unayakata, unakata sharaih, unaanika kwenye jua, ikishakauka vizuri unasaga, unapata ule unga wake. Sasa ule unga wake unaweza kutumia ukafanyia halawiyat, ukatia kwenye keki, mandazi, mikate, unaweza kutumia. Unaweza kufanyia fatayr, kuna unga kufanyia fatayr, unaweza kufanyia nini hii pancake, unaweza kufanyia mukarmashat. Yani kama tuseme badia, unachanganya na unga wa badia, au unaweza kuchanganya na vitunguu na vegetables na pilipili, ukafanya kama badia, ukakaanga nzuri sana. Na fi nafsi wakati inakuwa wajba sahihi, una faida. Vile vile mashelsheli faida yake kubwa sana kuliko full soya. Yani faida ziloko kwenye full soya, ili shelsheli lina faida zaidi kuliko full soya. Na vile vile mashelsheli, kuna watu wanatoa dawa katika mashelsheli ya kutibu maradhi ya mdomo, maradhi ya matonses, maradhi ya macho, maradhi ya maumivu ya mgongo. Almuhim bishakil am, mashelsheli mazuri sana, yana siha sana, na unaweza kuyapika kwa njia nyingi. Unaweza kuyakaanga, unaweza kuyachoma, unaweza kuyachemsha, unaweza kuyapika ya nazi kama unavyopika mhogo na kama unavyopika ndizi mbichi. Na taban unaweza kutumia ukatia kuku, ikiwa nyama, ikiwa samaki, hasa mwenyewe mapenzi yako yani. Na unga wake huu wa mashelsheli pia unaweza kufanya ugali. Watu wanakuwa wanajuilia kufanya ugali wa kila aina za unga, minzimina
unga wa mashesheli unaweza kufanyia ugali, na inaatabiriwa ni chakula sahihi umufid katika mwili. Inshallah Mwenyezi Mungu anjalie iwe sadaka jaria na iwe maaluma mufida haki jamii inshallah wa biidhnillah ta'ala. Na nitawarushia picha ya mashelsheli, walikuwa watu hawajui mashelsheli, yani kuna watu wengine hawajui shaki mashelsheli nikaaje. Mashkuruna jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum ahsantum. Bilidhafa ino mashelsheli imetawafiri yako Afrika, yako Filipini, yako Thailand, yako nchi za nje huku pia wanayo mashelsheli, wanatumia sana. Shukran.